Sawa. Mabiana alifati kwa nani? Kana na wada. Dakane. Sio dakane. Bado seconds bwana wewe. Bado seconds. Saizi mchezo tumechanuka. Hata hiyo mablo ni pesa. Ati? Najua leo jioni tu itashikisha huko ngoma itakuwa. Iko safi aje. Ladies and gentlemen. Mama sana man. Tuko maeneo ya Tubongore, right? And hapo ndo venye inakuaga mzee wote ongeke. Sawa. Mzee lady.
ladies and gentlemen, boys and girls, each and every time, the one that they call me, is who I am as a sicker leo. I took my new ya, Ekale Saita, Wale Ekale Saita, and he, from one of the red, and that's all. I was like, what's going on? What's going on? What's going on? What's culture. Bye. Tunachukua kwa video kidogo hivi. Bado kwa round. Sasa bado tunaandaa kidogo, tunaingia sasa mtaa. Nenda kwa edit edit video nyingine. Tumeingia sasa. Ni kama Sasa ni. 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 Sasa ni